Mimi nimejam nyinyi marapers wa Tanzania. Ati mnaturingia jumuko na Iringa. Wacha sisi tuwa amaze. Eh, mnatuwestia time na muko down. Tanzania hata kwa mapu iko chini ya Kenya. Eh? Achaneni na sisi. I could have rapped in English but amunge nielewa. Na makomedians pia mmeanza jokes. Idris Sultan amesha kuwa malkia. Ambieni hakika Ruben, hatuna hakika na yeye. Ah. Sando nini? Yani wa Kenya wasipo liingia habari za hela na Kiingereza, hawana kitu kingine cha kulingia. Hawana kitu kingine cha kulingia kabisa. Yani wa Kenya kuna muda wanakuaga kama vichaa hivi. Sasa Kiingereza ni kitu cha kulingia mtu kweli jamani? Yani, I can't speak English, you will never understand. Who told you we want to understand you? We are busy fighting for money. Nasema, oh, sijui currency yetu, hela yetu iko juu. Ikiwa juu, hela inaweza ikawa iko juu na nyinyi mko chini. Imagine sisi, hela yetu iko chini lakini sisi tuko juu. We are living expensive life. Mimi naweza kumlisha Mkenya chapati mbili na nani na uji wa 500 mwaka mzima na nisifilisiki. Kenya hakuna kingine mnachoweza kujivunia zaidi ya currency sijui na Kiingereza. Na vitu hivyo ni vitu vidogo sana. Too childish. Childish sana. Oh, sijui tuna wasanii, tuna mziki. Mziki wenye huo ndo huo nani. Ale dundururu, sijui mziki wenu huo wa Kikuyu, sijui mziki gani. Kenya hawezi kufika popote. Na Kenya kinacho waponza, mdomo. Hapo juzi wamekuwa na maandamano, wamepigwa, mpaka wamelia wao wenyewe. Oh, sijui Ruto unataka kutuua simli mchagua wenye. Saizi wamehamia oh, sijui walapazi wa bongo wakimeenda kikarudi. Si hata tujawajibu chochote. Tumewajibu. It's too childish. Hakuna kitu tutawajibu. Wanatafuta kiki kwa watizedi. Hatutoi kiki kwa watu wa hali ya chini. We go, don't give you kikis. Kenya kaeni chini mkologe uji mnywe mkalale. We have no time to waste Kenyani. Endeni maembe huko. Msituchanganye.